Habari, Halidi kutoka Primus Japan. Leo tuko kwenye yadi yetu, tumewaletea stock mpya. Hii ni Subaru XT ambayo injini yake ni SH5. Gari hii ina rangi nyeusi, lakini karibuni tuweze kuangalia vitu ambavyo viko unique sana katika gari yetu. Cha kwanza, hii gari ina fog light. Fog light bwana ni kati ya vitu ambavyo vinapendezesha gari sana. Tofauti na gari ambayo inakuwa haina fog light. Lakini tukija kwa upande wa matairi na rim zake, ni kati ya rim ambazo ni kali sana, ambazo zinazidi kupendezesha hii muonekano wa hii Subaru yetu. Ukiangalia body haina scratches. Body iko clean kabisa. So clean, yeah. Lakini kwenye upande wa nyuma, tukija kuangalia vitu ambavyo vinatofautisha hii gari yetu, cha kwanza kwa chini unaona ina bomba mbili za kutolea gari kuweza kupumulia, ambazo pia pamoja na kazi ambayo zinaifanya hizi bomba, lakini pia kuna muonekano fulani hivi ambao ni mzuri. Ukija kwenye taa, kuna taa za brake, hizi za indicator, kwamba pia ina back camera. Kija kwenye buti, ni moja kati ya gari ambazo zina buti kubwa sana, zina space kubwa sana. Kija kwenye vitu ambavyo viko ndani yake, naona tuna jeki yetu ipo, tairi yetu, spare tairi yetu ipo, spana, unaona, kwa equipment zote zipo kwenye gari yetu. Kija kwenye siti za nyuma, unaona pale ni siti ambazo muonekano wake ni mzuri, discover clean condition kabisa. Kija kwenye upande wa dereva, sasa hii ndio sehemu ambayo ningependa tuiongelee vizuri. Kwanza tukianza na mileage 1098, alafu kuna kitu nataka tukizingatie, hichi kitu hapa. Hii gari full time ni four-wheel drive, lakini inakuja na specification moja ambayo inatofautisha hii gari kwenye ulaji wake mafuta, ambayo ni hii hapa. Kuna option ambayo kuna sports, alafu katikati kuna intelligence inakuwepo, alafu kuna sports sharp. Hii sports sharp ni ile ulaji wa mafuta ambao ni wa kawaida, ni normal. Alafu kuna hii sport ya kawaida. Sport ni ile ulaji wa mafuta wa kawaida. Alafu sport sharp ni ile ambao wanaita sports car. Ina maana muda huo inakuwa ni gari ambayo inakimbia sana, na ulaji wa mafuta pia unakuwa ni mkubwa. Alafu kuna intelligent. Kwa hiyo unachoweza kufanya hapa, unafanya pop, hiyo inakuwa sports. Alafu ukibonyeza katikati inakuwa intelligent. Ina maana hapo inakuwa gari inakula mafuta kidogo sana. Alafu hiyo ni sport sharp, ambayo ndo muda ule ambao gari kama unakuwa kwenye safari, gari inakuwa inakimbia sana. Hata kwenye mungurumo wake, huo ni mungurumo wa sport sharp. Mungurumo wa sports wa intelligence, unaona mungurumo fulani hivi mdogo. Alafu ile wa sport kawaida ni mungurumo ule ambao ni wa kawaida tu, economy. Na kwenye steering yake, kuja kuangalia, kuna option ya kuongeza sauti, kupunguza, na kuweza kumute, na kuna uwezo pia wa kupokea simu pia na kukata. Ukiipenda gari hii, unaweza ukatupigia simu kwenye namba zetu 0758123665. Karibu.